Wamama hai. Vijana fire. Mheshimiwa Rais, karibu hapa Kakamega na watu wa Mumias wanakupenda. Kwanza kabisa sisi tunashukuru sana ile misururu ya maendeleo ambayo umetokea hapa. Juzi umekuwa Kakamega huko ukafanya maendeleo, jana umetupatia housing project. Leo tuko hapa na mpango wa barabara na masoko, tunasema shukrani sana. Na ningependa pia kusema sisi watu wa Kakamega, this time round tumesema tuko nyuma yako 100%. Na mara ya kwanza Mheshimiwa Rais, I want to promise you, tukiongozwa na ndugu yangu mkubwa hapo Musalia Mudavadi, jamii ya Mrembe Nation is going to be united. Kwa sababu lazima tuongee kwa lugha moja. Jambo la pili, tunashukuru sana vile umetupilia mbali madeni ya Mumiazi Sugar. Mumiazi Sugar has been our economic lifeline, na umefanya kazi yangu rahisi sana siku ya kuwa na ile sugar conference. We have done as a lot of proud, kwa sababu 80% of the problem has been solved. Na sisi kama watu wa Kakamega County, Mheshimiwa Rais, ningependa kuhakikishia kwamba tutashirikiana na wewe. Mambo ya uchaguzi tulimaliza mwaka uliopita. Hivi sasa ni wakati wa kufanya kazi, and you are going to support your government. I want to support mambo ya bottom up economic transformation agenda, kwa sababu umetilia mkazo mambo ya ugatuzi. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya fedha katika county government na council of governors, na kushukuru sana kwa maniaba ya magovernors wote 47, kwa sababu umeleta pesa hapa. Na hiyo pesa tunaenda kufanyia wananchi kazi ili tulete maendeleo hapa. Na mwisho kabisa, nashukuru tena ile kamati ya National Dialogue ambayo imeweka kipaumbele kuhakikisha ofisi ya Prime Cabinet Secretary has been anchored in the Constitution. Sisi kama Mrembe Nation tunasema shukrani sana. Kwa hiyo machache, Mheshimiwa Rais, wacha nione ishara wa mikono wale ambao wana support rais wetu. Asante sana na Mungu awabariki sana. Thank you very much.